My member of parliament, Kimani Ichung, you are here, and I'm entitled to give you instructions as my member of parliament. No, you will be helping the president by telling him the truth that the people are crying. Aiming to tell Alizu Ahome Mweshimua Cabinet Secretary, my member of parliament, Kimani Ichung, he mwere president. I do any maraka ya, the cost of living. Kutuwega na mutungeti tiuteti pirani. Inyo ni inyo mutida ganadu. Ni mwe cost of living ne hijeri liyadu waliku. Kanati huo. Mutiku wenda adu meleli yoto mele mamu kinyedi. Anyo wa kenyu wa asha inaki. Jimmy Wanjigi. Tukona Honorable Andy Ritu. The clutch bus kwanza kabisa chukua fursa hii niseme kwa majina ni Mark Muge. Munasikia maoni ya wananchi. Mumekuwa kwa power mwaka moja. Na wananchi wanaumia. Najua wa Magata pahali ako hata yeye analilia sisi wananchi hapa. Mujue wananchi wanaumia. Na kama hamuta rekebisha hii msafara, usicheza na wananchi. Musicheza na wananchi. Hiyo si onyo, it is the truth. It is the truth. Munafikiri sisi ni kama panya. Sisi si panya. Sisi si panya ya kukanyaga. Sisi ni wanabinadamu. Sisi ni wanabinadamu. Na muwezi kila siku munaamuka, munatuumiza, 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 munaleta ushuru, munaleta sijui nini. Na kwanza ni watu wa hapa ambao wanaumia zaidi. Kweli ama si kweli? Ni watu wa hapa wanaumia zaidi. Na watu wa hapa ndio waliweka nyinyi, kweli ama si kweli? Kama si nyinyi wangekuwa hapo basi. Halafu wanakuja kumchezea. Hakuna kitu kama hiyo. Na mjue hii ni Januari. Januari 2024. Mumepatiwa the truth. Muko na miezi tatu namna hii. Kama hamutabadilisha hii mwenendo, haya. Miezi tatu. Asanteni sana.